kuanza kufunga Ramadhani itakuwa Jumatano ambayo itakuwa ni tarehe 14 April 2021. Kwa hivyo tunawatakia Wakenya na Waislamu wote mfungo wa kheri na wenye baraka, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuletee baraka zake nyingi katika mwezi huu mtukufu, na atupatie afya mzuri, na atuondoshee maradhi, maugonjwa ama majanga yote ambayo yanatukabili katika dunia hii. Mwenyezi Mungu asahilishe, alete baraka zake. Kwa hivyo ni bora na ni lazima tutii amri ya Wizara ya Afya, na tutii pia amri ya Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya.